Malenga wa kubadiliza unia, kama una masikio sikia. Usije basi ukapuliza gunia, na wenye roho nyepesi watasengenya, hawatatuombea. Nami nishakupenda wewe, kwa wazazi nikupeleke. Mimi nishakupenda wewe, wewe. Fit.
twende twende twende. Haya. Yesu akana historia. Angalia. Usimwache angalia. Twende twende twende. Angalia. Haya. Usimwache angalia. Aye aye aye. Twende. Ale kama ta. Songa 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 wewe. Kama ta. Kama ta. Kama ta. Kama ta. Bino shikilia. Yes, I do. I am 20. The original. 20. Haya. Haya. Mwambie purity. Purity. Vile hii pete ilivyo na mviringo usio na nafasi. Vile hii pete ilivyo na mviringo usio na nafasi. Ndipo upendo wangu utakuzunguka daima milele. Ndivyo upendo wangu utakuzunguka milele. Na kuahidi mpenzi wangu. Na kuahidi mpenzi wangu. Itunze pete. Itunze hii pete. Mweke. Nikalete ni nyoka mwendwa. Na yumboko ni magwa ni namete. Kosingu kulia numitikila. Nondombe vye ni nakwendie. Ah,
takuwa na yota basa mkubwa Sikiza tena uende, uenda ku Akuna tena uende, uenda ku Akuna penzi naona Nisife moyo kama mawa Tamka asubuhi I'm not going to be able to do it.